Fungua Biblia yako, Waebrania 11 mstari wa 6. Naomba kila mtu awe hapo. Lakini pasipo haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baba, asante kwa kuwa mchana wa leo neema yako ni kubwa. Nawe upo kulihudumia kanisa la wanawake. Roho wa Mungu, tenda miujiza kupitia utukufu wa neno lako, katika jina la Yesu, amen. Sasa tunajifunza mchana wa leo mwanamke wa imani. Unaposikia imani, ni kama msamiati ambao ni mgumu kutafsiri. Lakini Biblia ina tafsiri ya imani. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema hapo kwamba imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na uhakika juu ya mambo unayotarajia, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Una uhakika wa kuwa na kitu ambacho unatarajia, lakini hicho kitu unachotarajia kuwa nacho au kioni kwa macho. Apostle Ndege anasema kwamba imani tafsiri yake ni kukubaliana. Kukubaliana na neno alilolisema Mungu kwa 100%, huku ukilitenda. Unakubaliana na neno alilolisema Mungu kwa 100%, huku ukilitenda. Kwa hakuna mtu anayeweza akasema anaishi kwa imani isipokuwa amepewa neno. Anasema chanzo cha imani ni nini? Chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Kwa uwezi kuwa na imani isipokuwa umesikia neno la Kristo. Naanza kuongea na watakatifu. Sisi tumepewa kuishi maisha ya imani. Ni Bwana Mungu ametupa watu wake tuweze kuishi maisha ya imani. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua Galatia sura ya 3. Tutasoma hapo. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki amepewa nafasi ya kuishi kwa imani. Kwa hiyo leo tunamzungumzia mwanamke wa imani. Na hautakuwa wa kwanza. Kama kuna watu waliwahi kuwa wanawake kama wewe wakaishi kwa imani, mchana wa leo nawaona wanawake wanaoishi kwa imani. Anasema pasipo kuishi kwa imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ili mwanamke aweze kuishi
maisha ya fahari, maisha ya uhuru, maisha yaliyobeba uthamani. Cha kwanza lazima akusudie kumpendeza. Ukishampendeza anakupendeza. Ukishampendeza anakukubali. Ukishampendeza anakuhudumia. Ukishampendeza anakutambulisha. Ukishampendeza anakupa kushinda. Ukishampendeza anakupa nafasi. Ukishampendeza anakufanya uwe maalumu. Ukishampendeza hakuna wa kukudharau. Hakuna wa kukudhalilisha. Hakuna kufanya kuwa wewe ni kituko. Oh God. Ukishampendeza hakuna shetani yoyote kwa jina lake anayeweza maisha yako. Anasema pasipo imani hakuna possibility ya kumpendeza. Kwa moja ya kitu wanawake wanatakiwa waamue kuishi ni kuishi imani. Kwamba mimi nimekubali kwenye mazingira yote na hali zote. Nimekubali kuchukua maisha ya imani, maisha ya sauti yake, maisha ya agano lake. Nimekubali mtu anitoi hapo, nitaishi kwa imani. Na hata sasa nawaeka wakfu wanawake wakaishi maisha imani. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Holy Spirit. Tumefika hapo, tutasoma sura ya 4. Oh. Tutasoma mstari wa 4. Tutasoma mstari wa 4. Nataka msomaji wangu usome. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Soma tena 5:4. 5:4. Amina. Tasoma. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana asifiwe. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, imani yetu. Kwa tunapoishi maisha ya imani, cha kwanza tunakuwa tumechagua kumpendeza Mungu. Kule kumpendeza Mungu ni sawasawa na kujipendeza wewe. Mtu yeyote aliyechagua kuishi imani, huyo amechagua kuishi, kwa sababu haya ndio maisha ya klasi ya juu, maisha ya daraja la juu. Hebu mwambie jirani yako, maisha ya daraja la juu. Maisha ya daraja la juu hayapo Ikulu. No. Maisha ya daraja la juu hayapo kwa mtu mwenye pesa. Inawezekana mtu ana hela lakini anaishi maisha ya chini. Wewe uliamua kuishi imani, Biblia ndio inakuzungumzia kwamba huyu ndiye mtu ambaye anaishi maisha ya daraja la juu, maana yeye ameushinda ulimwengu. Yuko juu ya kila kilichomo katika ulimwengu. Huyu mtu mwanamke sio kwamba ameushinda ulimwengu, bali anautawala ulimwengu. Mambo ya ulimwengu hayana nguvu juu yake, kwa sababu yeye anapoishi imani anaziishi mbingu
duniani. Hallelujah. Leo mapepo yatapata shida sana mahali hapa. Nasema leo magonjwa yanapata shida sana mahali hapa. Anasema maonezi yote leo yako taabuni mahali hapa. Kwa sababu kuna mwanamke anainuliwa na kukaa kwenye daraja lake la kwanza. Daraja la kutawala, daraja la kushinda. Anaushinda ulimwengu na mambo yaliyomo ndani ya ulimwengu, na watawala waliomo ndani ya ulimwengu, na dhiki zilizomo ndani ya ulimwengu, na taabu zilizomo ndani ya ulimwengu. Huyu mwanamke ameshinda. Imani. Sio hela, imani. Jehova. Atushinde ulimwengu kwa sababu tumeolewa. Hapana. Atusemi yule tu aliyeolewa ndio ameshinda ulimwengu. Nataka nikuambie, katika hali yoyote ulionayo, wewe maadamu una imani, wewe umeshinda kila hali, umeshinda kila mazingira. Oh God Jehovah. Sijewaona wanawake washindi nyuani mwa Bwana. Sasa kwenye imani kuna mambo mabobezi. Ukisikia mtu anasema imani, kuna mambo mabobezi mawili. Cha kwanza, ujasiri. Ukimwona mtu ana imani, huyo mtu ni jasiri. Oh, anaweza kukabili. Huyo mtu anaweza kuyaendea mambo. Huyo mtu anajua kushinda. Huyo mtu anajua kuweza. Huyo mtu akikamia lazima atoke na kitu chake. Unapoona imani ni ujasiri. Yule mwanamke anaambiwa, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Muulize jirani yako, umeokashwa tamaa wewe? Umeokashwa tamaa? Muulize, umewahi kuitwa jina baya wewe? Umewahi kuitwa jina baya? Muulize, na aliyekuita ni nani? Anaenda kwa Yesu, mtoa uzima, mwenye baraka, mwenye maisha, mwenye uponyaji. Anamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto wangu nikakupa wewe mbwa. Kwa sababu hapa nimefika ndio kwa mwisho. Yaani kama Yesu amenikataa, nani mwingine? Kwa kilichosalia hapa, mwanamke alitakiwa afe, lakini sio mwanamke wa imani. Sio mwanamke wa imani. Mwanamke wa imani alipomwangalia Yesu akajiona kwamba neno la Yesu alilolisema linaweza kupinduliwa na kile ninachokiamini kuhusiana na yeye. Huyu mwanamke akasema, unazungumza habari ya uweze kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa, ambaye ndiye mimi. Akamwambia Yesu, iko chakula kinawaponya watoto wako, lakini hao watoto wako wamezoea iko chakula, kwa wanapokila huwa kingine kinaanguka chini. Kikianguka chini, iko chakula kinachowaponya kikiwa chini kina nguvu ile ile ya kuponya. Sasa nasimama mahali pa mimi kuwa mbwa, lakini uponyaji wangu upo kwenye yale yaliyoanguka chini. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Na huyo mwanamke kwa sababu ya imani akuambulia makombo, alipewa chawana. Unapozungumza
mwanamke wa imani ni king'ang'anizi. Hallelujah. Ni king'ang'anizi. Unajua kuna kitu kinaitwa ruba. Hicho kitu kinakaa kwenye miili ya wanyama. Kuna namna kama kupe kinakaa kwenye mwili wa mnyama. Nakwambia kinajizamisha kwenye mwili wa mnyama paka kipate kinachotaka. Hicho kitu kupe kikiganda kwenye mwili ndipo kinapata malisho, kinapata nguvu, kinapata ukipiga kinazidi kuzama, ukipiga kinazidi kuzama paka kipokee. Nataka niwaone wanawake walioamua kuamini wanaotembea kwenye madhabahu ya ung'ang'anizi. Ukiliacha neno ni wapi pengine? Unaenda wapi? Neno ndo final. Unaenda wapi? Neno ndo mwanzilishi. Neno ndo mkamilishaji. Unaenda wapi? Kwa unapojiona mwanamke wa imani, wewe sio mwanamke mzembe. Shadi bosia taya. Wewe sio mwanamke mzembe. Wewe sio mwanamke mlegevu. Wewe sio mwanamke unagusa unaacha, unagusa unaacha. Wewe ukishika umeshika paka matokeo. Wakisema umeshika, wakiinuka umeshika. Oh Jehova, wakipiga umeshika. Wewe unachojua, nilichokishika lazima nitoke, lazima niwe na majibu juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, chumi wangu. Hey, Jehova, yule mwanamke msifuroinike, alikuwa hana sifa, lakini kilichompa sifa ni roho ya ung'ang'anizi. Alipong'ang'ania, roho akauona ule ujasiri, akasema sijawahi kuona imani ya kiwango hiki. Ndipo leo hautatoka bure mahali hapa. Nasema hautatoka mtupu mahali hapa. Naona wanawake ambao haujaja kujaribu, umekuja kuchukua. Haujaja kuangalia, umekuja kuchukua. Haujaja ili urudi mtupu, umekuja uondoke na fungu jema. Unaona jasiri. Lugha ya jasiri. Mawazo ya jasiri. Hisia za jasiri. Maamuzi ya jasiri. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Paka unibariki. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Paka ubadilishe jina langu. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Paka ulivyo ndivyo nilivyo. Sitoki hapa. Paka dharau imeisha, imekuwa heshima. Sitoki hapa. Daktari amesema, kasema. Daktari ni final say. Maneno ya daktari kuna mahali yanapoishiaga. Mwanamke wa imani aishi maneno ya daktari, anaishi neno alilosikia Bwana. Na yeye hata nyamaza paka neno la Bwana alilolisema kwamba niliachukua magonjwa yako. Niliichukua udhaifu wako. Kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Paka uponyaji umetokea. Mwanamke huyo hatulii wala nyamazi. Oh Jehova, umekuja hapa sio kwa shauri lingine. Umekuja hapa ili utoke na kitu. Nakwambia umekuja hapa ili utoke na kitu. Haijalishi familia, vizazi na vizazi vimeteseka. Vimeteseka. Ugonjwa ule ule. Watu wanakufa. Lakini kutokea kwako kwenda mbele, hakuna atakayekufa na huo ugonjwa. Kwa kuwa mwenye haki wangu anaishi kwa imani, haishi kwa historia. Anaishi kwa, oh God Jehovah. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Mwanamke alitoka damu. Alitoka damu. Miaka 12. Biblia inasema, ukisoma Marko 5,
kuanzia mstari wa 25 mpaka 34. Anazungumza habari ya huyo mwanamke. Siku za huyo mwanamke ziliisha. Leo tuna siku zetu. Yanapotokea mambo tutakufa. Yanapotokea mambo tunaenda kaburini. Yanapotokea mambo tunafika mwisho. Yanapotokea mambo tunasubiri watu watuambie pole. Tangu lini mtu aliambiwa pole akainuka? Sema kwa jina la Yesu. Leo nakataa kupewa pole. Nazifuta pole zote. Mimi sio mtu wa kuambiwa pole. Mimi ni king'ang'anizi. Kwa kuwa pole huongeza matatizo. Lakini nataka kuinuka kwa kuwa ninayo imani. Kwa sababu shida yake moja ikazaa na nyingine. Muulize jirani yako, umewahi kuwa na shida wewe? Huyu mwanamke alipata shida. Hiyo shida ikamfilisi. Ikachukua mpaka senti ya mwisho. Sio kwamba mali zake ziliisha kwa sababu alikuwa anatoa sadaka. Katika kuhudumia matatizo, akajikuta hana senti. Senti ya mwisho imeondoka, lakini tatizo limeongezeka. Muulize jirani yako, wewe umewahi kupata shida kweli wewe? Mbona mimi sioni? Mwambie, mbona mimi sioni? Huyo mwanamke pamoja na shida yake na kufilisika kwake, lakini cha tatu kilichomtokea, alikataliwa kimkakati. Sio na watu wa mbali. Alikataliwa na kila mtu. Ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa unaambukiza. Kwa hata mtu wa karibu wa kumhudumia hayupo. Huyu mwanamke akivaa ndara mwingine avai. Akishika kijiko mwingine ashiki. Akishika ukuta mwingine ashiki. Kwa watu wakamwachia. Pamoja na ugonjwa akawa mpweke, mkiwa. Mtu akisema, huyu mwanamke yule anakuja, anamkimbia. Huyu mama anamwambia, mjomba nakusalimia. Anakimbia, sitaki salamu yako. Muulize jirani yako, umepata shida wewe? Nataka nikuambie, watu kwenye maisha ni wa muhimu sana. Unapoona kuna mahali unapita, lakini unamuona kuna mtu anakuambia ubarikiwe, mwingine anakuambia Bwana asifiwe, mwingine anakuhaga, nakuambia hiyo shida inaanza kupungua kwa 20% watu tu wakiwa karibu na wewe. Kwa shida ikawa shida. Muulize jirani yako, umewahi kuwa na shida ngapi? Huyu mwanamke alilia mpaka machozi yote yakaisha. Hakuwa na maji. Alijilaani mpaka laana zote zikaisha. Alijilaumu mpaka laumu zote zikaisha. Kulikuwa hamna maji. Mbingu zilinyamaza. Lakini kuna siku akapata ufunuo. Haleluya. Akapata ufunuo wa kuliishi neno. Come on. Akasema, Yesu ni neno. Anasema, mimi sitaki kumshika Yesu mabegani. Sitaki kumshika tu kichwani. Sitaki kumshika Yesu mkono. Mimi nikishika tu upindo wa vazi lake, msiba wangu utakoma. Nikishika tu upindo wa vazi lake, msiba wangu utakoma. Uko hapa. Nataka nikwambie hivi ninavyoongea, ndio unatakiwa ushike maajabu ya neno yanakuja kwako. Kwa sababu anasema ulituma neno lake ili kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao yote. Jehova, Roho Mtakatifu, asante. Huyu mwanamke
Imani inatenda kazi kwenye mambo mawili. Cha kwanza nimesema ujasiri. Aliambiwa ni najisi. Wewe ni najisi, huwezi kuchangamana na watu. Lakini kwa sababu nimeamini nikishika upindo wa vazi na pona, kwa lazima niliendee vazi. Lazima niliendee vazi. Watu wakamzomea, watu wakamwambia rudi, watu wakamwambia unataka kutuua na sisi, watu wakamfanyia kila kitu. Hakusikiliza masauti ya wageni, hakusikiliza sauti za wanaomvunja moyo. Akaenda paka akamkuta Yesu amezingirwa na watu. Watu wamemzingira Yesu, hawana imani. Huyu mwanamke alienda na imani. Alipofika pale hakuuliza, hapana, akutafuta kutambuliwa. Yeye kilichojaa moyoni mwake ndicho alichokifanya. Kilichojaa moyoni mwako asubuhi ya leo ndicho kitakachokuponya. Alipofika akuganda, akuzubaa, akashika. Biblia inasema Yesu akasema, nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka. Asubuhi ya leo ni wewe utakayesababisha nguvu zitoke kwenye neno kuja kwenye maisha yako. Naongea na mwanamke. Umezunguka kule, umezunguka kule, umeenda na kule, lakini leo ndio ukomo. Leo ndio ukomo. Imani ina nguvu ya kubadilisha hali na mazingira. Historia ya mwanamke huyu ilibadilishwa na imani iliyokuwa ndani yake. Historia yako inakwenda kubadilika leo. Wanasema, huyu ni mwanamke maskini, fukara. Historia inabadilika leo. Huyu mwanamke mdhaifu, mgonjwa. Historia inabadilika leo. Huyu mwanamke hajielewi. Historia inabadilika leo. Huyu mwanamke hafai kwa ndoa. Historia inabadilika leo. Huyu mwanamke hazai. Historia inabadilika leo. Huyu mwanamke anachefua. Oh God, ni majira amefika. Namuona mwanamke wa imani ameinuka na yuko tayari kubadilisha historia. Ni wewe. Mbingu ziko tayari kuachilia nguvu. Ni wewe. Ni wewe mtu wa nguvu. Ni wewe mkusanya nguvu. Yeseke taraba. Kitu cha pili, unapoona imani, nimesema cha kwanza kinachosimama ni ujasiri. Cha pili kinachosimama ni uhakika. Yaani una uhakika kwamba leo lazima nipone. Una uhakika alichokisema lazima kitokee. Una uhakika kwamba neno lake ni kweli na alitarudi bure kwangu. Una uhakika kwamba ulituma neno ili kuniponya na linanitoa kwenye maanga. Una uhakika. Mwisho jirani yako, umewekwa na uhakika. Umewekwa na uhakika. Kwa sababu ya uhakika wa yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12, hata Yesu angekuwa hataki yule mwanamke alikuwa anapona. Kilichosababisha mwanamke apone sio Yesu, ni huyu mwanamke. Alikuwa na uhakika. Haleluya. Umekuja hapa sio kwamba sema ngoja nijaribu na huko. No, leo lazima uwe na uhakika kwamba lazima muujiza utokee. Uwezi ukasema una imani alafu una uhakika. Una uhakika juu ya mambo hujawahi kuyaona, lakini Mungu amesema. Mungu amesema kwamba uponyaji ni haki yako. Amesema amechukua udhaifu wako, amechukua magonjwa yako. Amesema naitwa Jehova Rafa, ndimi Bwana nikuponyaye. Amesema. Kwa alichokisema nina uhakika. Onea hofu zako. Usionee hofu alichokisema Mungu. Mungu akisema una uhakika. Nina uhakika kwa 100% kwamba leo ndio siku yangu ya uhuru, siku yangu ya ukombozi, siku yangu ya uponyaji, siku yangu ya kuinuliwa, siku yangu ya kuitwa jina jipya, siku yangu. Oh Jehova Shama, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Anasema
imani hata kwa kiwango cha punje ya haradali. Ni wewe utawambia, sio mbingu, ni wewe utawambia mlima ung'oka ukatupwe baharini. Ukisema huku una uhakika au una shaka moyoni, hayo uliyosema juu ya mlima yatatokea. Mlima utahama na kutupwa baharini, mlima utahama na kujitupa baharini wenyewe, tatizo litahama, ugumu utahama, balaa litahama, nuksi itahama na kujitupa baharini yenyewe. Ni kama chembe ya haradali. Ni nini? Ni nini? Kwa sababu pia ni kama kamsamiati ambako akaishiki. Yesu anawaambia watu wake, ukiwa na imani kama chembe ya haradali hakutakuwa na jambo ambalo haliwezekani kwako. Mungu mwenyewe anasema oh God, kwamba mimi ni Mungu, hakuna jambo haliwezekani, hakuna jambo lisilowezekana kwangu. Yeye anasema hapo, anakuambia ukiwa na imani kama chembe ya haradali hakutakuwa na jambo haliwezekani kwako. Kwa kuna mambo ambayo oh Jehova, yote yanawezekana kwake. Yote yanawezekana kwake. Hakuna jambo haliwezekani. Tunakubali. Tunakubali kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani. Tunakubali kwa Mungu hakuna jambo haliwezekani. Akamwambia Sara, mimi ni Mungu. Je, ni jambo gani haliwezekani kwangu? Ni jambo gani? Niambie. Nielezee. Ni jambo gani? Sara alikosa jambo la kumwambia Mungu kwamba hilo haliwezekani kwake. Mwanamke wa miaka 90 alipotambua kwamba katika Mungu yote yanawezekana, akiwa na miaka 90 alishika mimba. Leo anatujilia sisi, mkiwa na imani kiasi ya chembe ya haradali hakuna kitu ambacho hakitawezekana kwenu. Kama vile yeye hakuna jambo ambalo kwake linashindikana, na sisi tukiwa na imani, sio bila imani, tukiwa na imani ndogo kiasi ya chembe, kwamba nimefika mwisho, nimesaini kwamba ili jambo haliwezekani. Haliwezekani kwa Mungu, haliwezekani kwangu. Muulize sana jirani yako, ni jambo gani kwako haliwezekani? Sasa hapa anatuletea kanuni ya kuwa na imani kama chembe ya haradali. Chembe ya haradali ni punje, ni mbegu, lakini kapunje, kapunje kadogo. Aka kapunje ni kadogo kuliko size ya punje au mbegu ya mchicha. Wangapi wanajua mbegu ya mchicha ilivyo? Sasa mbegu ya mchicha kwenye size ya punje ya haradali unatakiwa uigawe mara 5. Ukigawa punje ya mchicha mara 5 unapata punje ya haradali. Nikapunje kadogo. Mwenye jirani yako hivyo, imani yako, ka imani yako tu huwezi kuwa nako. Unajua kuna mahali tunakwama padogo. Adui ametutega mahali padogo. Muujiza wako uko karibu na wewe kuliko chochote. Kinachotukukwamisha ni imani. Imani kama punje ya haradali ni imani ikoje? Ikoje? Inafanya kazi. Sasa nisikilize, nakwenda kuomba sasa hivi. Kwanza ukiwa nayo hiyo tu, hakuna kitu akiwezekana, hakuna kitu kisichowezekana kwako. Kila kitu kinawezekana. Ngoja kwanza tusome maandiko. Sipendi kuongea tu. Fungua pamoja na mimi Mathayo 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwa
kwako neno lisilowezekana kwenu. Tutasoma tena Mathayo 21:21. Ni muhimu sana kupata reference ya neno la Mungu. Mathayo 20 soma. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatokea, litatendeka. Luka 17:6 soma. Bwana akasema, kama mngalikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeliuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Soma Marko 9:23. Neno la Mungu linasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipopokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa nani? Mwaminifu. Alimhesabu, alikuwa na uhakika, akawa na ujasiri kwamba yeye aliyesema nikiwa na miaka 90 napata mtoto, akamhesabu kuwa mwaminifu. Sasa turudi hapa, imani ya chembe ya haradali. Unajua, ukiichukua mbegu ukasema, wewe mbegu nakupenda, ukaiweka kabatini kwako, ile mbegu itamea au itakaa hivyo hivyo? Tumesema imani ni uwezo wa kukubaliana na alichokisema Mungu kwa 100% na kukitenda. Kwa hiyo Mungu akisema, oh Jehova, kile anachokisema ni kama si kitu. Kwa amesema tu neno, wanadamu wanapuuzia lile neno, ni kitu kidogo, lakini hicho kitu alichokisema Mungu, neno alisema Mungu, ukalitenda, oh God, ukilitenda ndipo unapoanza kuona yasiyowezekana yanawezekana. Haijalishi ukubwa au ukati wa mbegu au udogo wa mbegu, ishu ya imani ni kutenda alichokisema. Ukishakitenda hakina udogo, isipokuwa katika udogo unaonekana. Maadamu umetenda, matokeo lazima ni makubwa, kwa sababu unachokifanya sio chako, unachokifanya ni kile Mungu amesema. Kwa matokeo ya uungu yatazaliwa katika lile neno ambalo oh, Mungu ni mwema. Kuna kitu Mungu anafanya tayari. Nakwambia kuna kitu Mungu anafanya tayari. Amira ukiweka hapa bila kuichanganya kwenye ngano, ukaweka na maji. Unga uko hapa, amira iko hapa. Mtakaa mwaka mzima, hamna matokeo. Lakini ile amira ukaichanganya, ukaweka maji, ule unga ulikuwa unaonekana mdogo, utatanuka na kuleta matokeo. Kwa vipunje punje ni vidogo, lakini vinaleta athari ya kuonekana baada ya kutumika. Kwa udogo wa imani sio tatizo, lakini ule udogo wa imani ukiuingiza kwenye matendo, matokeo lazima yawe makubwa. Oh, naongea na watakatifu. Jamani, wanawake wa imani tupo. Unatakiwa uchukue hatua. Yule mwanamke alipokuwa na imani akasema, nakwenda, nitashika pindo, akapata matokeo. Aliyeitwa mbwa akasema, hata mbwa ula makombo, akapata matokeo. Iko zamu yako mchana wa leo. Nasema iko zamu yako mchana wa leo. Nayaona matokeo, oh God.
Nayaona matokeo ya mbingu. Kuna mwanamke hapa unakwenda kuitwa jina jipya. Nakwambia kuna mwanamke hapa unakwenda kuwa na ladha yako. Kuna mwanamke hapa utaanza kulala usingizi. Kuna mwanamke hapa utaanza kicheko. Utakuwa na kicheko. Oh, haleluya. Kuna mwanamke hapa utaanza kupakata. Utakuwa na watoto wako. Kuna mwanamke ulikuwa una kitu, umedhalaulika. Leo nguvu ya uchumi inakuja kwako. Unahitaji alichokisema Mungu, unakubaliana nacho, unakiingiza kwenye matendo. Neno alisema Mungu sio kwa ajili ya kuliweka, ni kwa ajili ya kulitenda. Unapolitenda ndipo linatoa matokeo. Mambo yasiyowezekana yanaanza kuwa yanawezekana. Oh, ukiwa na imani kiasi ya punje ya ladani, hakuna jambo. Na ndivyo ilivyo. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho wa Bwana, umelithibitisha neno lako. Leo hii umenitoa kwenye uteka, umenitoa kwenye shimo, umenitoa kwenye maonezi, umenitoa kwenye vifungo, umenitoa kwenye balaa, umenitoa kwenye kufa, umenitoa kwenye kila aina ya giza kuu. Kwa neno lako, kwa neno lako naishi kwa imani. Kuanzia leo ninaishi kwa imani. Roho wa Mungu, chochote unachoniambia nitakiishi, nitakiishi. Chochote unachoniambia nitakiishi, nitakiishi. Kama Sara alipata mtoto, Roho wa Mungu, kama Hana alipata mtoto, kama Debora alipata ushindi, kama Sara akiwa mzee akaitwa mama, Roho Mtakatifu, hakuna jambo haliwezekani kwangu. Hakuna jambo haliwezekani kwangu. Siko hapa kuliishi tatizo, niko hapa kuliishi neno. Siangalii mazingira yangu. Leo hii katika ujasiri na uhakika, ulichokisema kinakuwa, ulichokisema kinakuwa, ulichokisema kinakuwa, ulichokisema kinakuwa, ulichokisema kinakuwa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.